Katika utakatifu mwenye neema katika kutafuta uso wa Mungu. Ni mtu wa baraka sana katika maisha yangu na mimi ninamheshimu kwa sababu ya ule unyenyekevu na kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo Pastor Jesse, ninakushukuru kwa kukubali mwaliko wetu, lakini pia tuna endelea kukuombea baraka na afya njema. Najua hata leo siku ya Jumatatu wachungaji wengi wamechoka kwa sababu ya huduma ya jana kwenye ibada. Ila naona siku hizi washirika wanachoka zaidi kuliko wachungaji. Na wewe unakaa pale kwenye kiti unabarikiwa, tunakuwekea na feni, tunakuombea, lakini Jumatatu unaamka umechoka. Sasa kama unachoka kuliko mchungaji wako, ndio maana naona hapa leo Jumatatu kama siti ziko MTM fulani hivi, kwa sababu watu wamechoka na ibada za jana. Matapeli. Wanachoka na ibada za jana, kwa lipi wamefanya kazi? Kama sisi wachungaji tuko hapa, wewe umechoka kweli na ibada ya jana? Hapa mchungaji jana tulikuwa na ibada, nimeamka, oh I'm so tired, na Kiingereza unasubutu kuongea. I'm so tired. Upone. Sisi tulikuwa hapa Ijumaa tumekesha, tumeamkia hapa. Na hata ile sauti limeharibikia huko, lakini watu wamepona. Inamia kama dunia nzima watu wamepona. Jana tumekuwa na ibada huko Bagamoyo, na ibada hapa ziliendelea. Mchungaji Samuel Sita, mchungaji Emmanuel Samuel Sita amehubiri vizuri sana jana katika ibada ya kwanza na ibada ya pili, na mamia na maelfu ya watu wote duniani wamebarikiwa sana na huduma yako jana mchungaji. Mungu akubariki sana. Na leo mchungaji yuko hapa amehubiri ibada mbili jana na leo yuko hapa. Sisi wengine tulikuwa na huduma Bagamoyo, tuko hapa, tumeamkia, tumelala hapa. Tunataka kuhamishia na neti hapa kama mtaruhusu. Alafu kuna watu wengine wamechoka. Naona tu waone aibu kule walipo. Bwana asifiwe. Yaani waone aibu kule walipo. Lakini nakupongeza wewe ambaye umeweza kufika leo. Hebu mshike jirani yako mkono. Mungu mchungaji anakupongeza sana. Mchungaji Jesse, ninafahamu namna ambavyo kwa nguvu ya maombi Mungu amekupandisha na amekufikisha hapo ulipo. Na asante kwa sababu ya kutembea katika wito wa njia hii. Na huyu ni ndugu yetu, tumetumika naye kwa muda mrefu sana. Tangu nikiwa Kariakoo, amefanyika baraka kabisa. Amenisaidia hata kulea watoto wangu wengine wale 80. Amepata nafasi ya kuzungumza nao kama kaka yao, na amewalea na kugeuza mioyo yao. Kwa hiyo amefanyika baraka kwenye maisha yangu, najua pia atafanyika baraka kwa maisha ya kanisa. Wiki chache zilizopita alitumika pia katika usharika wa Azania Front ibada ya masifu ya asubuhi. Na sasa nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu Pastor Jesse kukuleta kwa ajili ya utumishi kwa neno la Bwana. Tungempigia Bwana makofi mengi. Hayo makofi hayatoshi. Pigie tena Jehova vigelegele vya shangwe. Mungu akubariki sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama una amani tu salimiane hewani namna hii. Alafu tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nianze kumshukuru Mungu. Ninajua ninazo dakika chache ambazo zitakuwepo mbele yangu au ziko mbele yangu, lakini siwezi zianza hizi dakika pasipo kwanza kumwambia Mungu asante, kwa sababu ninajua yeye ndo anayetuingiza, yeye ndo anayetutoa, yeye ndo anayetupa uzima. Na amini hata wewe unakubaliana na mimi kuiona siku ya leo imegharimu neema ya Mungu. Lakini kuona mwezi heri ya mwezi wa Disemba, mpe mwenzako mkono, mwambie heri na kufika mwezi wa Disemba. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ni Mungu ambaye ametuwezesha, na kwa hiyo
lazima tumshukuru Mungu. Lakini jambo la pili ni tumie nafasi kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mtumishi wake ambaye ni mchungaji wa hapa, lakini pia ni mchungaji wangu, mtu ambaye ana moyo wa Mungu, mtu ambaye ana kitu kikubwa ndani yake. Wangapi wanaona kuna kitu kikubwa kwa Pastor Kimaro? Ya huwa anasema sionage aibu kabisa. Sijui kama nisingekutana naye ni nini kingetokea. Siwezi kubashiri hivyo, lakini nataka nikiri kwamba Mungu alimtumia wakati ambapo sikuwa kitu. Lakini bado jicho lake lilikuwa sio jicho la kuku, lilikuwa ni jicho la tai. Aliweza kuona mbali, akaona kitu kizuri ambacho nilikuwa nimembeba. Kutokea pale akantia moyo, akashika mkono kama Barnaba. Toka wakati huo nikaanza kumuita Barnaba, manake ni mwana wa faraja. Na kama wewe unakubaliana na mimi, nasi tungepiga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Eliona Kimaro. Mungu akubariki sana mchungaji, kwa kweli sionage aibu. Hata majuzi nilikuwa nahubiri kanisani, nikawaambia watu tunaoita malango watu, na pingine wiki hii nitakuwa nafundisha na kuomba, na mimi kwamba kuna vitu ambavyo utavijua, lakini mimi huyu ni kama lango, sio kama ni lango langu. Kwa hiyo namuombea, na najua sio kwamba pengine ananipa hela, lakini najua nafasi yake kama mchungaji, kama mwombaji, kama mtu ambaye anaweza kubeba kwenye mabega akasema huyu mtambulishe. Ninajua huyu ni mtu muhimu sana kwangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wale tu ambao wana hasira na wasiotaka wenzao wapewe credit ndio wapigagi makofi. Lakini wale wanaotaka Haleluya, haleluya. Sasa ninajua pia tunao marafiki zangu hapa, kuna mwinjilisti, kuna mchungaji Shija Sita, unajua Sita Shija, watu huko kwetu huko nani, na mwinjilisti na wale kule, au marafiki zangu ni wengine nawafahamu kwa mfano Sita nimemfahamu kwa Facebook huwa zinasaidia. Kwa hiyo nilikuwa namuona huyu nikamkubali kwa sababu ni mtu mweupe na tai ya kichungaji. Nikaona huyu hawezi kuleta madudu kule kwenye Facebook. Ikawa nimemkubali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sio watu wote kwenye Facebook ni watu wazuri. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba tuwapigie makofi na mwinjilisti mwanajeshi wetu wa zamani ambaye pengine kama asingeenda frontliner tusingekuwa hapa Tanzania. Mungu awabariki sana. Siku leo ninaanza kufundisha somo, nitakuwa nafundisha kidogo, naingia kwenye maombi na nafundisha, lakini niruhusu siku ya leo nikuwekee msingi. Alafu tuwe na maombi machache. Ili kuanzia kesho tunapo flow, nataka kesho tuanze kuomba. Natamani tuwe tunaomba maombi mawili au manne kwa siku. Ya tutakuwa tunatumia kitabu cha maombi ya siku 21. Tuna maombi ya msingi ambayo lazima ujiombee. Mimi nimeletwa hapa kwa ajili ya kuhamasisha maombi na kuendelea kukutia moyo kama mtu ambaye ninajua ukisimama katika zamu yako kuna kitu kikubwa ambacho Mungu atakifanya. Sema haleluya. Kwa ni wakaribishe wote kabisa, unaweza kuwapigia na watu wengine wakaribishe. Lakini najua kuna watu wanaotusikiliza kwa redio, wanaotusikia kwa YouTube, wanaotusikia kwa TV. Wote ninapenda tuwakaribishe katika wiki hii. Kumbuka ni kwamba ni siku ya 27, siku ya 27 ya maombi, wakati ambapo wiki ijayo yatakuwa inahitimishwa kwa mkutano mkubwa kabisa. Najua hayo maombi, nilimuuliza mchungaji akaniambia maombi yanaendelea, maana najua huwa ni kawaida ya hapa kuwa na maombi ya siku 40. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka leo nikuwekee msingi. Naamini baada ya msingi huu hautacheza na maombi. Wangapi wako tayari? Amen. Sasa nionyeshe sehemu unayoandika, nyanyua juu kama una sehemu ya kuandika. Kama una Biblia yako. Kwa sababu hatujaja sokoni, tumekuja kwenye kumwabudu Mungu.
Kama unaweza kuficha Biblia yako, manake wewe lazima nikushtukie. Mwambie mzako lazima mchungaji akushtukie. Kwa nini upende kubeba iPad na nini lakini ushindwe kubeba Biblia? Na unaweza kuiweka hata kwenye gari. Bwana asifiwe. Haleluya. Uko tayari? Kuna kichwa ambacho nitafundisha ni maombi yanavyoweza kukufanyia tathmini. Namna maombi yanavyoweza kukufanyia tathmini ili kurekebisha makosa na kuongeza mafanikio. Na mimi hapa nimeongeza mafanikio yako mwaka 2020. Jinsi gani maombi yanaweza kukufanyia tathmini. Unaweza tumia maombi kwa kitu kingine, lakini unaweza kutumia maombi kama sehemu ya kujitathmini. Kwa sababu sasa tuko Disemba, matarajio yangu na matarajio ya kila mtumishi wa Mungu, hasa wale ambao wanatembea na Roho Mtakatifu, wenye mzigo na kutembea na maombi, hao wanaweza kukubaliana mimi kwamba ndani ya mwezi huu wa 12 tungependa kila muumini aweze kupata nafasi ya kujua ni kitu gani anapaswa kufanya ili kama kuna makosa ambayo aliyafanya kuanzia Januari asivuke nayo kwenda nayo mwaka 2020. Bwana asifiwe sana. Maisha ya Mkristo, nikianza na utangulizi wangu, ni maisha ya maombi. Kila Mkristo unayeona anazimia kwenye kuomba, anayeacha kuomba, uwe na uhakika huyo Mkristo ameanza kurudi nyuma. Mtu yoyote anayezimia, mtu yoyote anayeacha maombi, ukishaanza unataka kujua kwamba unarudi nyuma, lazima uangalie unaomba kwa kiasi gani. Kama ulikuwa unaomba nusu saa, sasa unaomba dakika 10, hata kama unaendelea vizuri na Yesu, ujue unaanza kurudi nyuma. Kwa kitabu kile cha Mathayo, ule mlango wa 26, ukifika nyumbani unaweza kusoma yote, lakini tasoma ule mstari wa 38. Yesu alipokuwa ameona anakaribia kwenda msalabani, akaenda akawaambia wanafunzi wake waende bustani ya Gethsemane. Na alipofika kwenye ile bustani, angalia mstari wa 38, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Yesu alikuwa anajua ana jukumu kubwa ambalo lazima alifanikishe, lakini alikuwa akaona kwa nguvu zake yeye mwenyewe hawezi, anahitaji maombi na watu ambao wanaweza kumwombea. Biblia inasema ndipo akasema roho yangu ina huzuni. Manake kama kuna vitu ambavyo au kama kuna vita kali ambayo unaweza kukutana nayo kama Mkristo, ni pale ambapo moyo wako, ule utu wako wa ndani unapoanza kuinama. Mtunga Zaburi anasema nani, nafsi yangu kwa nini kuinama? Isi unapoanza kuinama, hii ni vita kali. Ukishaanza kuona unakata tamaa ndani yako, unakata tamaa ndani yako, uwe na uhakika kinachoviziwa hapo ni hatima yako. Hatima yako inaanza kulengwa. Na huwezi kuibeba hatima yako, huwezi kufanikiwa katika ndoto yako ikiwa hautahitaji maombi ya ziada. Mara zote unapoanza kuona moyo wako unaanza kuinama, unaanza kukata tamaa, kitu cha kwanza inachopaswa kiingie ndani yako ni alati au ni alama au ni kengele ya utambulisho kwamba unahitaji maombi zaidi. Yesu akawaambia, kaeni hapa tuombe pamoja. Angalia mstari 40, akawajia wakati ameenda mbele kuomba, akaomba mara ya kwanza. Aliporudi akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribu. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Angalia mstari 43, akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akamwambia tena, mstari 44, akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Sasa angalia nini kilitokea. Mstari 51, natazama mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake
akaufuta upanga wake ili amkate mtumwa wa kuhani, akamkata sikio. Ndipo Yesu msaa 52 akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Msaa 53, ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsii Bwana Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi majeshi 12 ya malaika? Sasa nataka uone hapa msaa 54, yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyonipasa kujiri? Sasa angalia msaa 56, lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia, wakamwacha wakakimbia. Nimekwambia maisha ya Mkristo ni maisha ya maombi. Unapoacha kuomba unaanza kurudi nyuma. Hao wanafunzi, kitu wasichojua, hawakuwa wanajua kwamba vita yetu sio vita ya mwili. Vita yako wakati unapopambana kuifikia ndoto yako sio vita ya kimwili. Ukiona imetokea kwa jinsi ya mwili, hayo ni matokeo. Lakini katika ulimwengu wa kiroho, Mungu angetamani ufahamu vita yetu ni sio juu ya damu na nyama. Vita yetu ni ya kiroho. Hawa wanafunzi hawakujua, na Biblia ndio inatuambia Yesu akawaambia twende tuombe pamoja, wao macho yao yakawa mazito. Yesu akawaambia, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho hii radhi lakini mwili ni dhaifu. Roho yako inaweza kuwa inatamani kumpenda Mungu, inatamani kutembea katika mafanikio, inatamani kwenda kwenye kiwango cha juu, inatamani kufika kwenye kiwango cha maana, inatamani kuona mambo ambayo hayajawahi kutokea. Lakini kukumbusha asubuhi ya leo, wewe unayenisikiliza, ya kwamba kama hautaomba, kitu kitakachotokea, utaanza kuelekeza nguvu yako mahali ambapo sio sahihi. Mmoja akanyanyua, Biblia inasema akamkata sikio yule kuhani. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo Yesu alikuwa ameshapitiwa nguvu. Maana maandiko yanatuambia kwenye nyaraka nyingine ya kwamba wakati anaomba mara ya tatu, malaika alishuka akamtia nguvu. Kwa yule Yesu alienda mlimani alikuwa tofauti na Yesu aliyeshuka kutoka katika mlima. Na maandiko yanatuambia ya kwamba wakati Yesu akiwa amejawa nguvu za Mungu, ni nini kilitokea? Wanafunzi wakatumia nguvu ya kimwili kukata watu sikio. Yesu akawaambia, kesheni muombe. Niliwaambia mkeshe muombe msije mkaingia majaribuni. Mimi unafikiri mimi sina uwezo wa kuita malaika washuke wanisaidie? Hizi kuna wakati ambapo tunatumia nguvu yetu kufanya mambo ambayo sio yale ambayo tulipaswa kuyafanya. Tunapigana vita sio vile ambavyo Mungu alitamani tupigane. Niposa unaona kuna tunashindwa. Niposa unaona atufikii malengo yetu. Niposa unaona hata ile identity, ule utambulisho wetu haui ule ambao ulikuwa umeukusudia kwa mwaka 2019. Lakini asubuhi ya leo na wiki hii nataka nikwambie kuna kitu Mungu atakianza kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Unajua matokeo yake, mmoja wanafunzi walikimbia na mmoja aliacha mpaka nguo. Ninakwambia wiki hii hautamkimbia adui katika jina la Yesu. Kama unaamini hivyo ungesema amen yenye nguvu. Inasema hautamkimbia adui yako katika jina la Yesu. You see, kuna vitu vingi vya muhimu kwenye maisha ya Mkristo. Kuna vitu vingi vya muhimu. Lakini kama kuna vitu vingi vya muhimu, kuna viwili ambavyo ni vya muhimu zaidi. Wangapi wangetamani kuvijua? Cha muhimu ya kwanza ni neno la Mungu. Na cha pili ni maombi. Angalia kwa kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 6. Biblia inasema kuanzia mstari ule wa kwanza, hata siku zile wanafunzi walipokuwa kiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiunani. Wayahudi wa Kiunani, Matendo ya Mitume mlango wa 6. Wayahudi wa Kiunani, hawa ni wale ambao walikuwa ni mchanganyiko. Yani walikuwa hawana, yani manake ni kwamba ni Wayahudi lakini wameoana na watu wa mataifa. Kwa hawa walikuwa naitwa Wayahudi wa Kiunani. Kwa kukawa na manunguniko. Na Biblia inasema msara wa pili, wale senashara wakaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu
na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Kuomba na kulihudumia neno. Hem, sema kuomba na kuhudumia neno. Sema kuomba na kulihudumia neno. Mabibi na mabwana, nataka ujue kuomba na kulihudumia neno. Hii haya ni mambo ya muhimu kwa kila mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo. Usikubali kitu chochote kikutoe katika kuomba. Kitu chochote kikutoe katika kusoma neno la Mungu na kulifanyia kazi. Mambo haya mawili, adui anapokuwekea vitu vingine, akatoa maombi, akatoa kusoma neno la Mungu, ujue kinacholengwa ni wewe kurudi chini. Kinacholengwa ni hatima yako isitimilike. Lakini asante Yesu, maana umeingia katika wiki hii, sioni tena ukiangamia katika jina la Yesu. Inasema usioni tena ukiangamia katika jina la Yesu. Kwa nini nasema hivyo? Utapoangalia kwenye eneo la neno la Mungu, utaona kwenye kitabu cha Mathayo ule mlango wa saba, ule mstari wa 24, Biblia inasema, basi kila mtu anayesikia hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Alafu angalia ule mstari wa 26, lakini anasema kila asikiaye maneno yangu hasiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. You see, kuna watu wawili wametajwa kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa saba. Mtu wa kwanza anaitwa mtu mpumbavu. Mtu wa pili anaitwa mtu mwenye akili. Wangapi wangetamani kujua watu wenye akili kwenye Biblia hiyo iliyowataja? Mtu mwenye akili ni yule mtu ambaye analisikia neno la Mungu. Pengine wamehubiriwa kuanzia siku ya Januari, tarehe 1 Januari mpaka leo, wakati mtumishi wa Mungu Pasa Kimaro alipokuwa akihubiri, alisema neno la kinabii, alisema mambo mengi, akatabiria mambo mengi. Lakini leo tuko Disemba. Kwa nini leo mafuriko yamekuzoa? Kwa nini leo hauko vile ambavyo Mungu alikuwa anatazamia? Moja ya sababu, hukuweza kulihudumia neno. Hukuweza kukaa katika neno. Anasema yule mtu mwenye akili anafananishwa na mtu ambaye analisikia neno la Mungu, alafu anasema na kulifanyia kazi. Huyu anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Anasema pepo zitakuja, mafuriko atakuja, mawimbi atakuja, lakini anamwacha akiwa amesimama imara. Nami nataka hao watu tuwafukue tena katika wiki hii. Nasema nataka watu hao wafufuligwe tena katika jina la Yesu. Watu ambao wameliacha neno, sasa wameenda kwenye mambo mengine. Sikia nikwambie jambo hili. Shetani haogopi vitu unavyovifanya. Unaweza kuwa unafanya vitu vizuri sana, vitu ambavyo vinasifiwa. Lakini kama uombi, kama uombi, wewe utabaki kuwa mtu wa kawaida sana. Unaweza kuwa unasifiwa, unaweza kuwa unapewa sifa mbalimbali, lakini kama uombi, wewe ni mtu wa kawaida sana. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu kile cha Luka, ule mlango wa pili mstari 46. Biblia inatuambia mstari 46, Luka mlango wa pili. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni, yani walimwona Yesu wakati ule Yesu ameachwa na, yani wamempeleka Yesu, wazazi wake wamempeleka hekaluni. Mnakumbuka hizo habari? Najua nyinyi ni watu wa Biblia, naomba tujipigie makofi na vigelegele. Haleluya. Hem, jipigie tena makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa unakumbuka wakati wamempeleka Yesu ili kumtambulisha hekaluni, wakati walipoondoka, Biblia inatuambia wakamsahau Yesu. Sasa mstari wa 46, ikawa baada ya siku tatu wanamtafuta, wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali, na watu wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Walimstaajabu Yesu. Yesu wakati kabla hajaingia kwenye maombi, kila mtu alimstaajabu.
watu walikuwa kiongea naye jinsi ambavyo alikuwa na hekima isiyo ya kawaida. Na mimi nataka nikwambie hata wewe ulioko hapa, pengine watu wanakusifia, watu wanakuona wewe unastahili kuwa hapo ulipo, lakini bado uko pale pale ulipo. Yesu alisifiwa lakini bado aliendelea kubaki pale pale. Maandiko yanatuambia kwenye Luka mlango wa 4, hiyo ni Luka mlango wa 2. Lakini Luka mlango wa 4 mstari wa 14, Yesu, Biblia inasema mstari wa 13, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Basi alipomaliza kila jaribu, mstari wa 13, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. You see? Yesu alikuwa mtu wa kawaida wakati akiwa bado hajaingia kwenye maombi ya siku 40. Lakini alipoingia kwenye maombi ya siku 40 akajaribiwa akiwa kule mlimani. Nini kilitokea? Aliporudi, maandiko yanatuambia habari zake zikaendea kando kando, zikaanza kuendea kila mahali. Haleluya! Nami nataka nikuambie wiki hii, utakapoamua kuacha uzembe, ile kulegelegea, ukaanza kuamka kuomba, ninaona habari zako zikaenea kila mahali katika jina la Yesu. Oh, kama unaamini ungesema amen yenye nguvu zaidi ya hapo, halafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Sijui kama upande wako unafikiri kitu gani. Maandiko yanatuambia habari za mtu mwingine ambao watu wengine walikuwa wanaitwa wanafunzi wa Yesu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza. Hao walikuwa ni waoga. Wanafunzi hao walikuwa hawajui nini cha kufanya, maana walikuwa wanategemea kwamba Yesu angekuwa mfalme wao kwa wakati ule. Hata Petro pengine alikuwa ameshajiambia leo nitakuwa waziri mkuu. Ghafla Yesu akafa. Ghafla Yesu akafufuka. Ghafla Yesu akawaaga, akaambia ninaenda zangu. Haleluya, kuandalia mahali. Wale wanafunzi walipotoka kuangalia na kushuhudia hayo yote, badala ya kwenda kuhubiri, walirudi kwenye nyumba, maana walikuwa waoga. Petro alikuwa muoga, hata kabinti kadogo kalimfanya amkane Yesu. Hasema hata simjui huyo, wala simfahamu. Mimi sijui kwa upande wako, kuna vitu vingi umemkana Yesu kwenye maisha, haviendi vizuri, Mungu haonekani, hajitwalii utukufu kwenye maisha yako. Si kwa sababu Mungu anakuchukia, si kwa sababu hujasikia neno la Mungu, lakini hujaamua kuomba. Wanafunzi walipojua ya kwamba tatizo letu ni hii, kwenye Matendo ya Mitume 1:14, Biblia inasema hawa watu wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Na ni Matendo ya Mitume mlango wa 2, Biblia inasema ghafla Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Ghafla Petro huyo aliyekuwa amedanganya kabinti kadogo, kalikuwa kameshamtoa kwenye line, akamkana Yesu. Huyo aliyekuwa amerudia nyavu zake, maandiko yanatuambia alipoamua kurudi katika kuomba, alipoamua kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, huyu Petro aliyekuwa mwoga akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Zile nguvu zilizomtembelea Yesu ambaye hakuogopa msalaba zikaja kwa Petro. Petro akasimama akahubiri. Biblia inatuambia akaanza kuhubiri habari njema za Yesu. Toka siku hiyo alipokuwa akihubiri, mstari wa 37, hiyo Matendo ya Mitume mlango wa 2, Biblia inasema waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na wengine, tutendeje ndugu zetu, tutendeje ndugu zetu. Hizi, unapoanza kuomba, iko nguvu inashuka kwenye maisha yako, na hiyo nguvu sio ya kawaida. Wale watu waliokuwa wanakukimbia, wale watu waliokuwa hawajui habari zako, wale watu waliokuwa hawakufahamu, ghafla unapoanza kuomba, hao watu Mungu anaanza kuwaleta. Hata kama hawataki, wanaanza kuja kwenye biashara yako. Hata kama hawataki, watu wanaanza kuja kwenye ofisi yako. Hata kama wateja walikuwa wamekukimbia, huna haja ya kuanza kupeleka vipeperushi. Vipeperushi ni njia nzuri, lakini kama kuna njia nzuri isiyo na gharama, ni ya wewe kuingia katika kuomba.
Unapoanza kuomba, Biblia inasema Yesu alipoomba, habari zake zikaenea mpaka Galilaya na kila mahali. Inataka nitangaze wiki hii, ninaona habari zako, habari za biashara zako, habari za familia yako, habari za masomo yako, watu hawakujui, lakini kuanzia sasa ninaona Mungu akikupeleka juu katika jina la Yesu. Oh, wale washindi wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Asubuhi ya leo ninaona nikikuangalia, ninaona bado uko kwenye usingizi. Mimi nataka nikutoe kwenye huo usingizi. Imekuja kukuambia kwa watu wamekudharau kwa muda mrefu, lakini safari za hiyo safari imeisha. Hiyo safari imepotea. Wakati wa wewe kutambulika ni huu. Wakati wa kutambulika kazi zako ni wiki hii. Na nakwambia wiki hii, kila kitu kilichokuwa kimekufa katika maisha yako inaona kikiinuliwa katika jina la Yesu. Wale washindwa wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Haleluya. Kulikuwa na mchungaji mmoja, mchungaji huyu mchungaji wakatule, kwanza tunashukuru Mungu, giant au general wa injili Rehan Boki ameenda kwa baba. Bwana asifiwe sana. Hem, tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya kazi njema aliyoifanya huyo jamaa. Lakini niliwahi kusikia shuhuda huli nitia moyo sana. Wakati fulani kwenye mji mmoja, Renard Bonke alikuwa anaenda kutembelea. Na alipofika kwenye huo mji, wachungaji kama kawaida, maana sisi tuliwahi kumpokea pia Bonke kule Mwanza. Sasa wachungaji kama kawaida huwa wanapewa fursa kwa ile kamati ya Bonke na ile kamati ya mkoa au ya nchi au ya ile eneo, huwa wanakuwa na wachungaji na maaskofu ndio wanaenda kumpokea labda na viongozi wa serikali. Kwa wanaruhusiwa kuingia mpaka kwenye ile uwanja. Sasa mchungaji mmoja alikuwa amekuja uwanjani na nafikiri baisikeli yake ya mbavu za mbwa. Si unajua kuna baisikeli fanzi inaitwa swala. Sasa wangapi wanajua swala? Inawezekana pengine zile za zamani. Kafika zake pale, kakapaki, kaweka siku kwenye majani, kaweka kofuli. Kaingia mara moja, anatoka kikwapa. Kufika akasema wewe nani tena? Akasema mimi ni mchungaji. Akang'ang'ania akaingia kweli. Akapanga, na kulikuwa na wachungaji wengi wamepanga mstari. Kwa sasa kama kawaida Bonke akaingia, akaanza yule mwenyeji anasema huyu anaitwa mchungaji fulani. Huyu anaitwa askofu fulani. Alipofika kwake, huyu mwenyeji anasema wewe nani tena? Yaani kama ana anasema ametoka wapi huyu? Yule mchungaji akasema kumbe wanijui. Okay. Alipotoka pale akachukua swala yake mjini, toka pale akaingia zake kwenye maombi. Amekaa kwenye maombi, kuja alipotoka kwenye mlima, mji mzima ulianza kumtambua. Haleluya. Sijui kama kuna watu wanaendelea ninachozungumza hapa. Mabibi na mabwana, pengine wewe umesumbuka unatafuta favor ya watu. Unatafuta watu waweze kukufikisha kule mbele, lakini hawakutambui. Kujui nini unachopaswa kufanya. Mimi nakuja kukushauri namna hii. Amua kuingia katika kuomba. Unapoanza kuomba, watu wengi wataanza kukufahamu. Na sio tu kufahamu, kutambua kile unachokifanya. Leo umekuwa mtu wa kawaida kwa sababu haumjui Mungu. Amini, haumfahamu Mungu, unamjua Mungu. Unajua kuna level za aina mbili katika ulimwengu wa kiroho, ngapo angetamani kuzijua. Kuna level inaitwa kumjua Mungu. Kuna level ya pili inaitwa kumfahamu Mungu. Bisi kuna walimu, kuna walimu walioko hapa. Walimu wa jiografia wana yani wakianza kukueleza habari ya Marekani au habari ya Brazil kuhusiana na jinsi kilimo kilivyo, utafikiri aliwahi kufika kule Brazil. Anajua habari za Brazil, lakini haifahamu Brazil. Na watu wengi wako kwenye hiyo level, hawajawahi wanajua wanafahamu, lakini hawajui. Biblia inatuambia watu wanaomjua Mungu, angalia kwenye Daniel mlango wa 11 mstari 32, lakini watu wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Sio wanaomfahamu, wanaomjua Mungu. Sio wanaomfahamu, wanaomjua Mungu. Huwezi kumjua Mungu pasipo kuomba.
huwezi, mimi nakataa. Unapomjua Mungu lazima utende makuu. Haleluya. Nasema unapomjua Mungu lazima utende makuu. Hautendi makuu kwa sababu haumjui Mungu. Daniel anasema lakini watu wamjuao Mungu watakuwa hodari. Natani leo wiki hii nimekuja kutafuta watu wanaomjua Mungu. Kama uko hapo unataka kumjua Mungu, ungenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Paulo kuna kata alikuwa anasema kwenye Korinto kwanza ule mlango wa pili aka kwenye mstari wa 4, basi ndugu zangu mimi nilipokuja kwenu niwahubiri siri kwa ufasaha wa maneno. Sikutaka kuhubiri siri kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana niliazimu nisijue neno lolote ila Yesu Kristo aliyesulubiwa. Huyu alikuwa anamjua Mungu. Sasa angalia kwenye mstari ule mstari wa 3 wa Korinto kwanza mlango wa 2 anasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima ya kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za roho na za nguvu. Kwa dalili za roho na za nguvu. Mabibi na mabwana, una haja ya kufahamu mambo mengi, lakini una haja ya kumjua Mungu. Ukimjua Mungu wa madhabahu hii, kuna kitu Mungu atakufahamisha ambacho hakitakuwa cha kawaida. Unajua kuna watu wengi wanaingia kwenye maombi wanafikiria habari ya kagari, wanafikiria habari ya nyumba, wanafikiria ada ya watoto, wanafikiria. Ngoja nikwambie, usifikirie vitu hivyo. Ingia kwenye maombi utake kumjua Mungu. Haleluya. Haleluya. Mimi nimeshauri na nimeazimia ndani ya maisha yangu yambaina kwenye maombi, ninataka kumjua Mungu kwanza. Nikimjua yeye, Biblia inaniambia nikimfahamu nitatenda mambo makuu. Usiende kiwaza habari ya nyumba yako, usiende kawaza ugonjwa wako. Ukimjua Mungu wa madhabahu hii, inakwambia hauna hata utakuwa na haja hata kuombea. Utafika hapa utasema, Mungu wa madhabahu hii, kutana na maisha yangu, kutana na magonjwa yangu, kutana na kazi yangu, kutana na. Unajua, kwa kumjua Mungu, my God, my God, ukimjua Mungu maisha yako lazima itainuka. Oh, nimekuja kukutangazia wiki hii lazima tumjue Jehova. Inasema wiki hii lazima tumjue Jehova. Kama kina Daniel walimjua Mungu, kama kina Lutu wa kina Ibrahim walimjua Mungu wakamfahamu Jehova na Mungu akawafanyia mambo makuu, wanadamu mbali na ni tofauti na hii ya kwetu, kama wanadamu kama hii ya kwetu, kama walimjua Mungu wakatenda mambo makuu, hata na mimi na wewe tumeamua na lazima tumeazimia, lazima tumjue Jehova. Sisi kama kuna watu wananielewa hapa, wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Kumjua Mungu. Oh, nimeazimia kumjua Mungu. Paza sauti yako, sema kumjua Jehova. Sema kumjua Jehova. Kwenye Filipi mlango wa 3 ule mstari wa 10 anasemaje? Anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, nipate neema mbele zako. Haleluya. Naomba usimame pale, nataka tuombe ili ombi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Oh, sorry. Si ilikuwa naangalia vibaya kompyuta yangu. Yaani Mungu akubariki sana. Amen. Nataka tuombe ile ombi moja wakati mchungaji akituongoza. Tuanze kumjua Mungu. Jioni nitakueleza tutaingia ndani tena kidogo. Wangapi wanasema tuingie ndani tena kidogo? Wangapi wanasema tuingie ndani kidogo? Jioni ya leo tutaingia ndani. Nilikuwa naangalia kompyuta vibaya, ninaona kama pigieni mhubiri makofi mengi. Inua mkono wako tuombe. Mungu mwenyezi, asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu na nguvu yako ya ajabu. Asante kwa sababu unatupenda, unatuazia mawazo ya amani. Asante kwa sababu umependa kusema na kanisa lako waziwazi asubuhi ya leo. Wabariki watoto wako wanapoondoka hapa kwenda makazini, wafunike na nguvu yako ya ajabu. Wiki hii kabarikiwe na siku hii kabarikiwe. Nyoosha mkono wako wenye neema na uaminifu wako uende pamoja nao. Wabariki watu wako, tunawafunika na kuwaficha damuni mwako tangu sasa na milele, na heshima na utukufu zina wewe Mungu wetu. Baba, ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka ambazo tunazileta madhabahuni pako. Naomba uzikubali dhabihu na sadaka zetu,
uibariki kazi ya mikono yetu. Naam, uso wako uende pamoja nasi daima. Katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana, ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, uingiapo na utokapo, uitwe heri na mbarikiwa. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninayo heshima kubwa sana kumshukuru sana Pastor Jesse Jonathan kwa neno la Mungu asubuhi ya leo. Naomba uchukue nafasi hiyo nzuri kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Chukua sadaka yako nzuri ambayo pia tumeshaiombea wakati ukimtolea Bwana dhabihu na sadaka. Wapendwa mabibi na mabwana, Pastor Jesse Jonathan, yeye ni mtheolojia na mwandishi wa vitabu, na pale nje patakuwa na vitabu kadhaa ambavyo ameviandika, na kile anachofundisha katika somo hili, anafundisha juu ya mkabidhi Bwana maombi yako 21. Basi ninawatakia baraka za Bwana. Tunafikia mwisho wa ibada hii ya masifu ya asubuhi, na mhubiri kesho ataangalia saa sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo.
mtii.